VETA, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi Tanzania. Mamlaka hii ilianzishwa kwa lengo la kusimamia na kuratibu elimu ya ufundi stadi ili kuendeleza ujuzi kwa vijana na watu wazima katika fani mbalimbali. VETA Tanga ikiwa inaadhimisha miaka 50 tangu mafunzo ya ufundi stadi kuanza kutolewa mwaka 1975 na miaka 30 ya VETA tangu kuanzishwa kwake mwaka 1994. Gideon Olerairumbe ni mkuu wa chuo cha VETA Tanga. Kwanza anaeleza historia ya VETA. Ndugu wa Tanzania kwa ujumla, jina langu naitwa Gideon Olerairumbe, ni mkuu wa chuo cha VETA Tanga. Leo ni siku maalum kwetu, kwani ni siku ambayo tumeamua sisi kama VETA Tanga kusherekea miaka 30 ya uanzishwaji wa VETA. Kama mnavyofahamu, VETA imekuwa ikifanya kazi nyingi hapa nchini za kutoa mafunzo ya ufundi nchini. Na VETA kama VETA ilianzishwa mwaka 1995, huku sheria ya bunge iliyoanzisha VETA ikipitishwa mwaka 1994. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa mfumo ambao mnauona sasa hivi, VETA ina zaidi ya miaka 30. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na taasisi iliyokuwa inatoa mafunzo ya ufundi stadi ambayo ilianzishwa mwaka 1975. Taasisi hii, wengine ambao mko kwenye mfumo wa ufundi toka siku nyingi mnaifahamu, ilikuwa inaitwa NVTD, maana yake ni National Vocational Training Division. Hii taasisi ilikuwa chini ya uongozi wa Wizara ya Kazi na Ajira na Vijana. Kwa hiyo nayo katika mfumo ulio rasmi wa kiserikali, mafunzo ya ufundi yana zaidi ya miaka 50. Sasa sisi VETA Tanga tumeamua kusherekea katika kufuata mfumo ambayo uongozi wetu wa juu umetuagiza, katika kufanya kazi za kujitolea katika taasisi za kiserikali ambazo zinafanya kazi za kijamii. Kwa hiyo sisi tumepanga leo tutaenda hapo shule ya msingi Changa ili kuweza kufanya kazi mbalimbali. Moja ya kazi hiyo ni kukarabati darasa la watoto wadogo, kuangalia mfumo wa teknolojia pale ya umeme, kuangalia mfumo wa tehama pale, na kazi za aina mbalimbali. Ndugu mwandishi wa habari, fani ya samani yani useremala ni moja tu kati ya fani nyingi zinazotolewa na VETA Tanga. Kwa majina naitwa Mwalimu Yusufu Emmanuel Mkahala, mwalimu wa fani ya useremala katika chuo chetu cha mkoa VETA Tanga. Nijikite katika mafanikio ambayo yapo katika tasnia hii ya samani. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kuwa fani hii ya samani kwa maana ya useremala ni fani mama ambayo inaendana na maisha ya kila siku. Utakuta kwamba tangia mtoto anapozaliwa anahitaji kitanda, anapokuwa kwenda shule za misingi kuna hitaji madawati, lakini anapokwenda sekondari pia madawati yale yanabadilika. Kwa hiyo soko la useremala ni kubwa, lakini vile vile utakuta kwamba maisha yetu ya kila siku tunaishi kwenye majumba, na nyumba kuanzia mwanzo wa setting yake ni zile mambo ambazo zimetengenezwa na mseremala, na hatimaye dakika ya mwishoni kwa tunasema mtu anakabidhi funguo. Sasa funguo ile ni milango ambayo imetengenezwa na fundi seremala, na hapo katikati nimeacha vitu vingi sana ambavyo ni uthibitisho wa wazi kwamba fani hii haikwepeki katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba fikra za Watanzania zinadhani fani hii ni ya vijana wa kiume tu. Na hii ni fani ya ufundi bomba ambapo inatajwa kuwa kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na wingi wa wanafunzi wa kike wanaosoma fani hii tofauti na awali, huku wakitajwa kuwa wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa majina naitwa Elimsau Vincent Mkumbo, ni mwalimu wa ufundi bomba katika chuo cha VETA Tanga. Katika fani hii ya ufundi bomba
ni ufundi unaoitwa plumbing and pipe fitting, kwa maana ya uingizaji wa mabomba ya maji katika nyumba, aidha nyumba za kuishi kwa maana residential au commercial au taasisi mbalimbali ambazo zinatumia maji, kwa mfano hospitali, mahoteli na kadhalika. Tumekuwa na wingi wa wanafunzi wa kike kwa kipindi hichi cha miaka ya sasa, tofauti na miaka mingi iliyopita. Hasa ilijengeka dhana kwamba kazi za plumbing au kazi za ufundi ni kazi ambazo zinawahusu wanaume peke yake, na dhana hiyo ilijengeka kwa muda mrefu, na hata kipindi mimi nasoma ilionekana ni kama nimechagua fani ambayo sitaiweza kuifanya. Na ashukuriwe Mungu, baada ya kufaulu na kupata ajira, nilipoanza kuifanya ikawa ni mojawapo ya kichocheo cha watoto wa kike pia kuelewa kwamba kumbe fani hii inaweza hata kusomwa na mwanamke na anaweza perform ipasavyo. Na tumeenda hivyo hasa kuanzia miaka 5-6 iliyopita. Uwiano kati ya mwanafunzi wa kiume na wa kike darasani umekuwa ukikimbizana. Unakuta kama darasa lina wanafunzi 40, basi unakuta wanafunzi 20 wa kiume, 20 wa kike, au wanafunzi 18 ni wa kike, wa kiume wanakuwa 22. Wanapishana hivyo kwa kipindi kirefu sasa. Na tumeona matunda makubwa. Baada ya kumaliza masomo wamekuwa wakipata ajira sehemu mbalimbali, mamlaka za maji, katika kampuni binafsi za ujenzi, kwenye viwanda mbalimbali vinavyohitaji mifumo ya maji, lakini hata mahospitali tunaona wanaajiriwa. Katika ofisi za serikali wapo pia wanafunzi wa kike na wa kiume wanaajiriwa kwenye hii fani ya ufundi bomba. Dr. Steven Mwandambo ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo mwalimu Shomari Bane ni afisa elimu wa awali na msingi katika jiji la Tanga. Wakiwa katika maadhimisho haya katika shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Changa, wanatoa neno. Tunahama kwenye mfumo wa elimu kutoka elimu ya msingi kwenda elimu msingi. Sasa elimu msingi inakuja na misingi yake, ambapo wanatakiwa waondoke watu na baadhi ya skills kwenye mikono yao. Kwa hii itakuwa elimu msingi ambapo baadhi ya ufundi ndio wanafundishwa. Sasa challenge kwenu wanafunzi wa VETA, msome na mfaulu vizuri, kwa sababu sio issue ya kusoma na kuondoka chuoni, ndio ni issue ya kufuata. Nategemea mwalimu unayekwenda kufundisha watoto na wewe uwe na uwezo wa kujua kile unachofundisha. Tunafufua vile vituo vyetu vya ufundi ili wale wanafunzi waliofeli darasa la 7 na wale ambao hawakusoma hata darasa la 7 waingie kwenye hizo vyuo ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan amefufua. Lakini kwa kuwa 27 28 tunaanza elimu ya amali, hawa mafundi waliotengeneza haya madarasa ndio watakuwa wafundishaji. Utakuwa na ufundishaji wa umeme, useremala, carpentry. Kwa hiyo ninyi wanafunzi, ajira iko wazi wazi. Ajira iko wazi wazi. Walimu kwa nao wa ufundi ni wachache. Kwa hiyo mtoto wa darasa la 4 hapa leo asitegemee kwenda Garanosi, kwenda wapi. Watasoma hapa mpaka kidato cha 4. Lakini watakuwa na uchaguzi wa ufundi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo serikali sasa hivi inapanga utaratibu ni jinsi gani masomo yatakavyofundishwa. Wanafunzi wanasema fani zinazotolewa na VETA zimekuwa ni chachu katika kupambana na changamoto mbalimbali ikiwemo ajira. Kwa majina naitwa Maria J. Moshi, ni makamu wa rais wa VETA. Kwanza kabisa tunapaswa kujua kuna faida gani ya sisi kuwa hapa VETA. Faida ya kwanza katika VETA tunajifunza ujuzi mbalimbali ambao unatupelekea kupambana na changamoto za ajira. Tunapopata huo ujuzi unatusaidia kupata ajira kwa urahisi. Pia unatusaidia sisi wenyewe kujiajiri na vile vile inatusaidia kuajiri wenzetu. Mambo yote haya matatu niliyoyataja yanatusaidia kupata kipato
kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, kuilea jamii yetu na vile vile kulipa kodi katika taifa letu. Katika chuo chetu cha VETA kinatoa ujuzi mbalimbali ambapo ni pamoja na ukelezaji vyuma, uwashi, ufundi wa kurepea bodi za magari, kunyoosha nini. Vile vile kuna ufundi wa umeme wa magari, ufundi wa magari, useremala, mapishi na huduma za mahotelini, umeme wa majumbani, uchomeleaji vyuma, ufundi bomba, ushonaji, uwaziri na upakaji rangi. Na haya yanatajwa kuwa ni mafanikio makubwa ya VETA. Katika VETA tunasema wote tupo sawa na VETA haimachi mtu nyuma. Kwa hiyo watu wa jinsia zote bila kujali ni wa kiume ni wa kike, hatujali ana elimu ya kiasi gani. Tunanukuu maneno ya Waziri Mkuu kwamba hata wenye degree warudi kusoma VETA ili waweze kujifunza ujuzi. Hivyo na sisi kama VETA tunafundisha watu wenye elimu zote na jinsia zote. Na changamoto iliyopo ni kuendelea kuelimisha jamii iondokane na fikra hiyo potofu kwamba fani hii inasomwa na watu wa jinsia ya kiume tu. Vile vile tumekuwa tunafundisha katika mfumo jumuishi, kwa maana ya kwamba kuna watu wenye uhitaji maalum pia nao tunao katika taasisi zetu za VETA na tunawafundisha na wanakuja ni mafundi wazuri tu na wanaweza kujipatia kipato na kuendesha familia zao na hata kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba katika nyanja zote za nchi hii za teknolojia, za ufundi wa aina mbalimbali, utakuta vijana waliopitia chuo cha VETA. Na kwa vile ni sheria ya Bunge ndiyo imeanzisha taasisi hii ya VETA. Sheria ya Bunge imeipa mamlaka VETA ya kuhakikisha kwamba vijana wa nchi hii aidha katika mfumo ulio rasmi au katika mfumo usio rasmi wanapata mafunzo au ujuzi wa kuweza kujitegemea. Wanasimama wenyewe kwa kufanya kazi za aina mbalimbali. Kwa hiyo mafundi wote unaowaona kwa njia moja au nyingine wamepitia VETA hapa nchini. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyafanya, ambayo yanalenga kuimarisha uchumi wa vijana mmoja mmoja na uchumi wa nchi kwa ujumla. Maadhimisho ya miaka 30 ya VETA na miaka 50 ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi mwaka 2025 yamebeba kauli mbiu inayosema kuwa ukuzaji stadi na ubunifu wa maendeleo ya jamii na taifa. Mimi ni Kazuika Juma.